ni msakatonge OG kutoka Alobo Vibes mbele ya kamera imesimama hapa okay nikiwa na shemeji sawa ambaye ni mke wa Kindondondo so leo ni siku yake kajifungua hapa sawa nimesema sio kesi nije niishi naye japo kwa dakika chache mpate kujua yale ambayo mlikuwa mjui kutoka kwake shem mambo poa uko poa nishe vipi mzee wala kuitaga nani vile familia ambaye ni mke wa big bro Kindondondo by brother from another mother okay najua unanyoche hapa bro unanitazama kupitia Alobo Vibes sawa ye yeah. Hivi mlikutanaje na brother Kindondondo mlikutanaje na brother Kindondondo wala washinda kuongea ah sema shemeji aibu fulani sielewi mazingira yakoje umejifungua mtoto wa kike wa kiume wa kiume huyo hapo lazima aitwe msakatonge oje umempa jina gani Abedi. Abedi, sawa. Ah, sema msakatongi imekosa jina hapo tayari. Haujaniambia mlikutanaje na Kindondondo. Alikupigia simu. Mlikutana njiani kama kuomba namba. Naomba namba simu. Tulikutana tongi. Mlikutana. Yeah. Yeah. Akamchukua namba simu. Baadaye akakupigia message au alikutumia message au alikupigia simu? Alikupigia. Na waga ni waaminifu fulani, yani mtu najiamini kwa sababu tunaelewa kwa mtu ukichukua namba bimdada sawa, ni vigumu sana kumpigia simu moja kwa moja, wengi wetu wanatuma message. Huo ni wachache sana ambao wanajiamini kwa kutuma kwa kupiga simu moja kwa moja sawa. Unajisikiaje nini wingi wa watu kama unapopata kuona afu madensa kama wote, kundi za wasanii kama zote zipo hapa. Unajisikiaje kitu kama hicho shemeji yangu? Unajisikia furaha tu. Furaha. Kitu cha kujivunia hicho. Mingi kile mingi jamaa lazima aje. Lazima. Ndiyo. Haya sawa. Tukiachana yote hayo. Okay, sijapata soda mimi na kwaje? Soda ipo. Au mwambie mimi wako anitumie. Mimi situmiagi soda za kawaida. Wangu waga inaingia kwenye simu moja kwa moja. Mwambie anitumie. Anapona hapa. Akutumie. Atumie. Okay, sawa. Najua mpumbali na mmeo sawa. Neno lolote la kumwambia mmeo. Namshukuru tu. Namshukuru. Lengine. Namshukuru tu sana kwa kunipa mtoto kiumbe. Nah, hongereni sana. Mimi wapo hongera nyote wawili sawa. Shemeji yangu hongera na my brother kwa mwanaza maza Kindondondo. Hongera sana bro, tumepata mtoto wa kiume. Huyo wapo atatumia jina la Abedi lakini najua akishafikisha umri wa miaka 7 hivi miaka 8 lazima ataanza kujiita msakatonge OG. Ye, neno lolote la kuambia watazamaji wa Alobo Vibe. Neno lolote la kuambia watazamaji wa Alobo Vibe. Hata kuambia nawapenda. Nawapenda sana. Yeah. Okay, asante sana shemeji yangu. Najua ni vigumu sana umejifungua nini. Lazima upumzike, nimekutoa mle ndani kukuleta nje tufanye interview. Samahani sana kwa hilo lakini nipo kazini sawa. Alafu yani ni kitu ambacho ulikitarget sana. Ah, siku moja nitakuja nifanye naye interview aongee neno lolote lile au atume ujumbe wote kwa mimi. Japokuwa naongea kwenye simu lakini nataka atume ujumbe ambao watu wote watausikia kwa mume wake sawa. Okay my brother, najua ujumbe ukifikia mke wako amekushukuru sana kwa kumpa mtoto wa kiume ambaye ni Abedi. Baada ya kufikisha miaka 8 atakuwa anaitwa msakatonge oji. Kwa msakatonge mwenzangu amezaliwa hapa sawa. Asante sana ndugu mtazamaji wa Alobo Vibe, ni msakatonge oji. Nilikuwa na maishemela sawa. Ndio nikukumbushe tu ikiwa ulikuwa subscribe, like, comment ya kushare. Basi hakikisha umefanya hivyo ili kusupport kazi za mahoo, maana Alobo Vibe sio kwangu peke yangu. Alobo Vibe ni fari yetu sote. Asante.